kupendeza. Uko Mbagala unakuonaje kwanza kwa msimu kama huu? Mimi bwana napita tu Mbagala. Sema jana siwezi kupita kama hivi. Wanyeni kaba. Kwa nini? Jana kuna mavijola. Unajua sasa hivi Ramadhani watu watakuja kuoa. Ah, eh, kweli. Una mavijola kama mama Kimbo. Mimi wapi? Lakini ngoja nikuulize swali. Kitu ambacho kimenishangaza. Watu ambao wanaongea peke yao ni wanaogonjwa gani? Kama mnaela kwa jiani msiba mnapika tanyama siku moja moja eh? Nyinyi mnaela nyinyi? Mnaela? Ah, watu wanakuwa wamechanganyikiwa na stress za maisha. Basi ndo kimbembe. Jamaa mnyamwezi kwenye mama Kimbo muda wote yeye anapiga kelele. Kimbembe mnyamwezi. Watu wa Mbagala. Wanyamwezi hatuwezi kuiba tukaenda kujifungia ndani. Yaani wanyamwezi tukiiba tunaondoka. Ila mzangu alikuwa anatafuta hela ya kodi. Kwa hiyo alipopata, kaenda kujifungia. Lakini alikuwa anawaza nini? Alikuwa muogopi mama Kimbo. Sio kuogopa, yeye anajua vitu vingine bwana. Kwanza yabii tu mama Kimbo amwangalie. Mama Kimbo mtata. Hili la mwana kiranga, halililo la kiwe matanga nakwambia wewe. Wewe unakushinda na mimi wewe? Kamata huko, kamata huko. Hivi kuna wanawake wabaya hivyo siku hizi? Wewe, hiyo siku hizi mwanamke umtapeli. Yaani ni kwanza kuchanganya kuanzia wewe na huyo kimbembe wako. Lakini kitu ambacho mimi sijakipenda kuhusu mama Kimbo ni kwamba bado sielewi continuation ya story kwa sababu alipotuacha story ile pale ile. Na hivyo kuja kuendelea. Vitu vingi tofauti. Tutachana mimi. Unakumbuka mara ya mwisho walivyotuacha wale viumbe? Unataka nikutambulishe rasmi kwa baba yangu mzazi anaitwa Mr. Thomas. Walichotuletea. Mimi nilikwambia maneno, unakumbuka maneno ya mwisho wewe unakwambia wakati tunaongea mara mwisho? Maneno ya uchonganishi. Nakwambia sisi najua sisi tunaojua kuandika. Tunajuaga kuandika tunapoandika. Pale ile reaction kweli, kashindwa kumjua, kashindwa kumgundua. Basi kama ameshindwa kumgundua basi wangetoesha hata amekuwa suspected na vile vitu vivuko vimeendelea hapa. Kwa yule mtoto wa Mr. Thomas ana maisha gani zaidi? Sasa hivi maisha yake magumu maana Maria mwenyewe ndo anataka achane naye. Ila kuna pattern umeiona kwenye jua kali. Mimi eti Ludiva anayempenda mpende. Anampenda Billy. Billy anampenda yule mtoto wa mfanyakazi wao. Mtoto wa mfanyakazi wao anampenda mtu mwingine. Hivi Huba lengo lake lilikuwa nini haswa? Ushasikia Huba? Kwa mambo fulani ya mahaba. Mapenzi. Ni unajua mahaba? Yeah. Mahaba ninayoona kwenye Huba. Huba unaona kuna mahaba aina gani? Ah, mahaba ya kule ya kupigana, sijui vita kila siku yani. Tina mara kachokonoa hiki. Tima kafanya hiki. Manani na nane atakuwepo hapa. Sema kama nadanganya. Sikiliza Tima. Sina nachojua chochote. Mapenzi ya mule ya kuchiti. Yani, Devi anachiti. Fulani anachiti, anachiti na huyu, anachiti na huyu. Which na bring conflict. Yes. Ambayo inakuwa, Devi kwa nini anachiti? Devi. Misi ya Devi. Uba. Anataka hela. Au siwata. Hela kati Devi anahela. Tizo Tima. Unafanana naye. Tima anaongea sana. Tima akiamka asubuhi kamchokonoa Devi. Tima akifanya hivi kamchokonoa Devi. Tima. Na ndo maana sasa kuna mtoto yuko ndani kwake hata ajui. Jamani yule, ngoja nikwambie focus yake ilipo. Focus yake ipo kwenye kugombana na Devi kuliko kujenga familia. That is why kuna intruder ndani nyumbani kwake. Na yeye hajui. Na sio mara ya kwanza. Baba yake mwenyewe alikuwa intruder. Sasa hivi tena mtoto. Mtoto yuko ndani. Intruder. Kasikia. Uko ndani. Katoka huko kasikia. Oh mimi. Eti jamani hivi wewe jumba kubwa kama lile unadanganya kabisa pale kwa jirani mtoto analia. Hivi kelele kutoka. Bila kuna watoto wanalia. Jamani. Kutoka kwa jirani. Kutoka kwa jirani gorofa ya ngapi kule mpaka huko. Alafu na wewe unakubali tu. Ndio maana haja focus sana kwenye kujenga familia yake kuliko nani. Kugombana na mume wake. Lakini pia na sisi tunapenda kula sana. Kwa hiyo sasa hivi tusiwacheke mimi. Unajua kwa nini nimekwambia tunapenda kula kama mimi? Mm-hmm. Unajua mimi siku hizi nilipokuwa mimi nimekuwa ya moto. Wanamove. Wewe unaweza kunani kwa ajili ya mpenzi wako? Ah! Ukapigwa bastola. Ah, ile nilionaga kwenye movie za Kihindi tu. Na nitabaki kuendelea kuona ila Naomi, sitafanya kitu kama hicho. Naomi. Naomi ana moto. Kweli? That is love my dear. That is love. I love that. Na huwezi kujua kwa sababu hata you are not even in love. Mimi imenitouch. Steve alipokuwa na Steve anajua kulia Steve. Unajua so kuna kulia na kuuliza wapi. Anajua kujipotray yeye. Yes, yani au anaumizwa aga Steve.
tukamuuliza maisha ya kawaida anaweza kawa na ubizo. Kwa kweli. Katika kulia. Ila amefanya vizuri, nilipenda ile convo ya yeye na baba yake. Yeah, ina it was so fantastic. Lakini it makes sense. Uone hizi nani aliyesababisha Glory kupigwa nani? I mean Naomi. No. Yeah. It's obvious. Baba kafanya huo mchongo. Sasa kwa sema Mungu wangu we. Mimi napoenda na kwa yamo. No, ndoga na kielele sana cha kuongelea light. Vipi wiki mbona uongelea? Light yao mbona kuna light hazipo sawa. Lakini mimi mwenyewe nilipoziangalia it's not sawa. Yaani Stanford anatakiwa abadilishe. Kuna ule weusi tunaangalia kitu tukielewi. Kuna kitu anataka nini? Nikwambia si kuna kitu anataka. Lakini hakiko sawa. Kwa hiyo wakirekebisha hapo itakuwa poa. Yaani hapa tuondoke mpaka tuongelee ikufuma. Ila ikufuma kimi kwa hot. Ukimkorofisha huyo mwanamke akiondoka? Ah, unaondoka. Nguro hii. Hey! Sababu haikufuma kitu ambacho kilikuwa kinatufanya sisi tulalamike sana ni kwamba story yao ina base upande mmoja. Mm-hmm. Ambayo wiki iliyopita ilikuwa kwa JD, wiki mbili iliyopita ilikuwa kwa Esther, ila wiki hii imebalance barabara. Ndio plot twisting. Muda kuna plot twisting plani ambazo zimefanyika, lakini kabla sijafika kwenye plot twisting ngoja nikupikwaza hype kwanza ilipotokea. JD ambaye ni James Moore anapata tabu sana kwa ajili ya familia yake. Unajua mke wake akamkimbia yule mke mkubwa kaleta figisu mimi nikamkimbia. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba JB tumeona anapambana sana kumpata mke wake. And that was nice. Character yuko active. Character yes anakuwa active na muona kabisa kuna kitu anakitaka kwa mke wake anaenda kukipambania. Futa anakeseka. Yaani noma. Things like that. Alafu kwenye sindo ikatokea plot twisting. Jamani watu wana mapacha duniani. Watu wana mapacha mimi mwenyewe sielewi mapote natokaga wapi. Sasa mimi kilichoshangaza ni kwamba nimependa the way ambavyo walikuwa wanafanya fun. Kule kuna jamaa anaitwa Becca. Mm. Becca amefanya fun sana na Esther pale. Ilikuwa nice. Eh? Hem nione. Usi ndio yeye jamani kabisa. Usi ndio yeye. Ko unafanya hivi au unakifanya hivi? Unajua vitu vya bili. This looks so Sante. Beautiful. Asante. Inaitwa chicken biryani. Tamalangi yao super. Tunaye. Alipofika yule dada kwenye plot twist, anamjua Selina, lakini Selina anamjua yeye, sio Esther. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba kulikuwa kuna pacha. Lakini yule Esther ni nani? Ni pacha. Sasa kwa Selina. Kwa Selina. Kumbe Albert maskini ya Mungu, Albert toka mwanzo alikuwa na date na Esther. Kwa sababu yeye anamchukulia Esther kama nani? Selina. Sasa mwenye Selina si ukaja rafiki yake Selina? Mtafuta Selina. Sasa kwenye kumtafuta Selina kulikuwa kuna kikomedi fulani kafanya Becca amazing. Ilikuwa kizuri. Hadi mimi nikipenda. Noma. Alafu huyo character aliyokuja anaitwa Lina. This is Dr. Sheki. He's my ex-boyfriend. Oh. Mimi kukufahamu. Stop. Mimi ex wako. Kilichoniuma mimi tu. Wakati siku naumia ka. Watu wa Bagala tumetengwa. Kwa nini? Mama ana nini kama za mayai yule? Wao uwezi jua mwandishi anajaribu kuonyesha nini? Labda yule akishua ndo alivyo. Ni kweli inawezekana akishua lakini anaonekana kama akishua kwa sababu alifika kwa miguu kwenye nyumba ya watu. Kwani ukiwa akishua lazima uwe na gari? Kaongea Kiswahili, Kiingereza. Kwa hiyo unataka tunataka tumuelewe. Mimi mtu wa Bagala sijamuelewa. Sisi tushamuelewa. Wakati tunaniwa kitupatupa kile Kiswahili fulani hivi. Wanakuwa wanatisha sana. Ila amejaribu kuongea Kiswahili. Amejaribu ila tunu Akuma is doing very good. Story yao it's very good. The twisting is very good. It's very amazing. Yaani imesogea sana. Lakini sio as amazing kama tunu. Hivi yule baba anapata wapi nguvu? Kwanza anavichenchede zaidi ya vile. Mwanangu kuna wanaume wajiheshimu. Yule amezidisha. Afu anamke. Vichenchebe zaidi ya vile anamke. Sasa kuna kichenchebe. Unajua laha hivi vichenchebe ni kwamba unaona hadi tiraya hivi vichenchebe. Vichenchebe sio kila kichenchebe ana roho nzuri. Kapata cha kichenchebe kinaitwa Chantel. Ya kubali. Vitu vidogo dogo vikijinga. Chantel amefall in love. Akati sisi vichenchebe tutaki kufall in love. Eh, Chantel kaambiwa mimi na Sabina naondoka. Kamuuliza unaenda wapi? Mimi naenda kwa mke wangu. Chantel akaisi mzuri muongo. Si rafiki yake mke wake? Kapiga simu. Ngome ameenda kwa mtu mke anamwambia mimi niko sawa, maki alimdanganya na umo. Kichenchebe kaanza kumfuatilia. Story inaenda vizuri. It's
Tunu yuko desperate, anataka amuone ex wake. Na anataka amwache mmeo kwa ajili ya nani? Mimi bana kuna nilikuwa sijui kama anapendana. Anampenda? It's obvious. Anampenda. Na Emedi anampenda. Sema wametuuzi hiki, kila saa tunataka kumuona, anatupresha, anataka kumuona. Wanatunyima kumuona. Bana imetosha sasa tuwaone wanapotokea. Au wewe utamani kuona mapenzi yao yatavyokuwa? Natamani lolote kama mimi nishazoea mapenzi ya vijana bwana. Wale watu wazima sana. Wao wanachoongelea nini? Mambo ya chuo, pazia. Ndio. Mapenzi ya vijana. Pazia ulivyonikumbusha mapenzi ya vijana. Umeona mapenzi ya Fred na Brenda? Jamani aliyechagua couple duniani. Tumpe yai. Kwanza ngoja nikate yai kabisa. Alichagua couple duniani. Nyie watu wa Mbagala tunaliana hadi kwenye sahani zetu. Tulia. Alichagua couple duniani na bibi tumpe yai. Hii kwa ajili ya Fred. Umeona yule kumbato alopewa Fred? Ni Fred ana nani yule dada? Sema yule dada jinga imetapeliwa tena wiki hela. Laki tano nyingine. Hivi kwamba ni ameshiba sana. Ujue mimi bwana mimi sipendi ujue. Yule msichana anaonekana maisha yake ni ya dhiki sana. Ana shida. Ndio maana hata ada yenyewe anasaidiwa na Fred. Dio. Sasa how come hela unaspendi ovyo ovyo vile? Ah, eti laki tano kamwachia tu. Milioni moja akamwachia tu. Milioni moja tena nyingine akamwachia. Na sasa hivi kamwahidi anampa hela. Yaani watu watafuta mapenzi kwa gharama. Wewe shelf fanya nini kwa ajili ya mapenzi? Nilinuaga tu shati la mtumba na lenyewe akampa pisi yake. Pia ilikuwa ni sisi tuishi pamoja kama familia. Mbona sasa wewe ndio umekuwa kisu cha kukata ya mahusiano? Mtoto naye anafika na kuzuia kutoka. Ila kuna watoto jina mwanangu, jina yake amwaga kuna nini? Ku hit song. Ndio tunaita hit song. Tulia wewe, Mbagala ndio tunaita hit song. Kahit, umeona alivyoenda kumzuia? Yupo wapi kwa sababu yani? Mzee anaambia niache. Mtoto amzuia, hakuna mimi nataka kuonana na baba. Yaani unajua Pazia is going so good kiasi kwamba ukimwangalia Glory anapopiga yale mabiti unaona kuna steak. Ni Glory. Kwani yule mdada yule? Yule mdada kama kuna watu wamefail kumuona. Pole yao sana. They are missing something different. Tumlete aje kula biriani Tamarandi. Oho. Tupige naye story moja mbili tatu. Alafu kweli inabidi tufanye mpango tupige naye story. Tunapiga biriani